Studio Tour Investors Forum ni jukwaa la wawekezaji wadogo na wakubwa kuweza kuonesha fursa mbalimbali zinazotokana na miradi mikakati katika taifa letu pendwa sana la Tanzania. Tanzania, the Royal Tour Investors Forum. Habari Tanzania, naitwa Rammy Galis, mimi ni mwigizaji wa filamu Tanzania. Niko hapa kwa niaba ya kuwapongeza wadau mbalimbali na sekta ya filamu kiujumla kwa mheshimiwa wetu Rais Samia Hassan Suluhu, lakini pia na Rais Dr. Hussein Mwinyi kuweza kuungana na kuweza kufanikisha Royal Tour iliyofanyika nchini Tanzania. Kama tunavyofahamu na tumeweza kujishuhudia namna gani Royal Tour imeweza kuipa thamani tasnia ya filamu kiujumla kwa kuweza kufanikisha kufikisha ujumbe kwa wakati na muda sahihi. Royal Tour imeweza kufanikisha kufungua milango na fursa nyingi sana hapa nchini kwetu. Kwa sasa tutazungumzia kwenye utalii, lakini vile vile na sekta nyinginezo, hasa sanaa. Hii ni chachu kwa serikali, makampuni na sekta ya sanaa kiujumla kuweza kuzungumza ni nini changamoto zetu kitaaluma, kimitaji na mifumo ya kushirikiana na sekta mbalimbali. Tuweze kujua ni nini kifanyike ili tuweze kufanikisha lengo kuu. Tutumie sanaa kufikisha ajenda zetu kule tunapokusudia. Lakini vile vile ushirikiano ndio nguzo kuu ya kukuza thamani ya bidhaa zetu, lakini vile vile kukuza biashara ya nchi yetu ndani na hata nje ya nchi. Tumeshuhudia takwimu za Tanzania The Royal Tour, jinsi ilivyofanya na jinsi ilivyoweza kufanikisha lengo kuu. Tunahitaji uwekezaji wa kimkakati katika tasnia ya filamu, na sio tu katika kufikisha ujumbe au kutengeneza image, bali tasnia kama tasnia ni biashara tosha na watu wanahitaji kuwekeza ili kuweza kufanya nao biashara. Kuna mengi ya kujivunia, kuna mengi ya kujifunza. Tukutane Zanzibar, The Royal Tour Investors Forum. Tanzania, Tanzania.